na kuenza Ruto na kutangira. Beno mikono muna mtangiraze, muna kafono mikono. Joyo Ruto na kutangira, uwe Ruto na kutangira. Mulungu wana. Joyo Ruto na kutangira. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asante sana Mama Aisha, mbunge wa kutoka kule Magarini, waheshimiwa wote, mbunge wetu wa hapa wa county, bwana Taura. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi, Bwana Yesu asifiwe. Similani. Mjisimila. Malamato. Mloga anji. Mvula ya pevo. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa Vitengeni. Naitwa Vitengeni. Tumefika hapa Vitengeni. Nashukuru sana kwa makaribisho yenu. Wakati nilipanga ya kwamba nitatembea na huku kwenu, tulikubaliana ya kwamba nitapitia hapa. Nilipata kujua huyu mjumbe wenu wa county Bwana Taura. Taura sio? Taura Mweni. Na nikasikia vile amahangaika sana kwa mambo ya baa la njaa ambayo imefika na huko kwenu. Na wakati nilimtizama nikasema katika ile safari yangu ya kwenda pwani lazima nisimame hapa kwenu ndio tushughulikie jambo hili mulio nisema. Asante sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi nimefika hii pwani mara nyingi. Nimekuja hapa mambo ya shule, nimekuja hapa mambo ya TTI, nimekuja hapa mambo ya makanisa, nimekuja hapa mambo ya maji, ya stima na yale mengine mengi. Na leo nimefika hapa kama watu wa pwani na watu wa Ganze na watu wa Kilifi niweze kuwasikiza, na nimewasikiza kwa makini vile mungependa tuende mbele pamoja. Nawashukuru sana, tulikuja hapa tukaomba kura yenu mkatupatia, hata ingawaje nilikuwa ni kidogo, lakini mkatuongezea maombi nyingi, hiyo kura kidogo ikatupatia nafasi tukashinda. Yeye mnaelewa hiyo story. Simulitupatia kidogo. Lakini mlijua vile ilikuwa mpaka ikatoa ushindi. Ile maombi yenu ndio iliongezea sasa mambo ikawa sawa. Mimi nataka niseme asanteni sana. Mambo mengi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi wenu tumeyashughulikia. Kwanza wakati tumechukua usukani mlituambia mnataka barabara ya kutoka Kaloleni kuja mpaka Ganze iwekwe lami. Hiyo kilomita 50 tumeitengeneza, tumeiweka lami. Ile imebaki sasa na tayari tumeanzisha ni kutoka hapa kwenu Ganze mpaka ifike Kilifi town. Hata na hiyo pia tutawajengea, tutaweka lami. Tulikuja pia kuanzisha barabara ya kutoka pale Malindi kwenda all the way mpaka Salagate, karibu kilomita 120. Hiyo vile vile tumetengeneza, tumejenga, tumetandika lami. Nilikuja pia kuanzisha barabara ya kutoka pale Sabaki Rifa kwenda Marafa, kwenda baadaye mpaka Baricho, mpaka na kutengeneza bridge ya kuunganisha Malindi na Magarini. Hiyo tumefikisha almost 80%, na mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha. Vile vile mimi nataka niwaambie kwamba ile barabara mlituambia kutoka kule Kaloleni
kwenda mpaka Mavueni, hiyo barabara vile vile tumetengeneza, tumeikamilisha. Ile imebaki sasa ni kufungua hiyo barabara kubwa inayoenda Mombasa kutoka Nyali mpaka hapa Kilifi. Awamu ya kwanza tumeianzisha, ndio tuhakikisha kwamba wakati Kenya inaenda mbele, tunataka Kilifi pia iwe hapo katikati tukienda mbele pamoja. Sawa sawa watu wa Kilifi. Najua bado watu wengi hawajifikiwa na huduma ya stima. Hiyo najua. Lakini tulianza pale nyuma. Wakati wa 2013, watu wenye stima walikuwa ni watu 1,050 Kilifi County mzima. Leo tumefikisha watu 1,190 ambao tumewaunganishia stima. Imebaki watu karibu nusu, na mimi nataka niwaambie hiyo harakati bado tunasukuma. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila nyumba tumeona ya kwamba kuna mataa, tuwe na mwangaza, tuondoe giza, tumfukuze shetani. Unajua shetani anapenda mahali iko giza. Ama shetani huku kwenu anakaa namna gani? Anakaa mahali iko giza. So tunataka kuweka mwangaza kila mahali. Vile vile hapa kwenu tulikuwa na college ya Godoma. Tukasema ni vizuri tuwe na mahali ambapo vijana wa county hii wanaweza kupata elimu na mafunzo ya teknolojia na taaluma zile zingine zote zikiwemo ufundi. Na ndio tukaweka vifaa katika Godoma hapa, na tumejenga colleges zingine sita katika county hii ya Kilifi in the last 8 years. Nia yetu ikiwa ni kuwaami hawa vijana wote wa kaunti hii wawe na ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Nataka niwahakikishia kwamba kazi hiyo tutazidi na kuisimamia, ndio tuweze kufikia vijana wote wa taifa letu la Kenya. Mimi nimefika hapa leo na nimeona yale mambo nimeona hapa, kweli ni mambo magumu sana. Nimekuja wakati mwingine mpaka mlima wa ndege. Nikakuta kule mlima wa ndege bado kuna tatizo kama hili hili la baa la njaa, kiangazi, hakuna chakula. Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba katika Kenya ya karne hii bado tuko na tatizo kubwa ya watu kukosa njaa ama kukosa chakula. Na ndio tulikuwa tumepanga, tukaweka katika mipango ya serikali pale 2017, tukasema tutaweka pesa nyingi kwa mambo ya kilimo, ndio wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tuwapatie maji na tuwatafutie soko ya yale mazao yao. Ndio mbali na kuweka chakula ya kutosha kwenye tumbo, pia muwe na soko ya kuuza, muweze pia kuwa na pesa ya kuweka kwa mfuko. Lakini bahati mbaya ile mpango yetu haikufaulu, kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alikuja na rege akatuambia wachana na hii kwanza ya kilimo, wachana na hii ya kutafutia vijana kazi, ngojeni kwanza tubadilishe katiba, tuongezee rais mamlaka, tuongeze vyeo, tuongeze viti ya prime minister, ya wadosi, ati hii ingine ingoje. Lakini unajua, kwa sababu kuna Mungu mbinguni ambaye anajua priority sio mamlaka ya rais, priority sio vyeo, priority sio mamlaka, priority ni hawa wananchi wadogo hawa. Kwanza wapate chakula, watoto wao wapate ajira, na sote tuweze kutembea barabara ya kubadilika kwa uchumi, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Asante sana. Nafikiri kuna shida kidogo hapo.
I hope nobody is there. Ebu mwangalie pale pengine kuna mtu amepatikana na njaa imezidi. Njaa iko shida kwa hii dunia. Sawa sawa. So ndio mimi nataka tukubaliane na watu wa Vitengeni na watu wa Ganze na watu wa Kilifi ya kwamba safari hii hatuwezi kucheza siasa ambazo ni siasa ambayo haisingatii priority na umuhimu ya wananchi wa kawaida. Na waulizeni watu wa Vitengeni na watu wa Ganze, nyinyi kwa maoni yenu mnataka tuendelee na maneno ya mamlaka na vyeo ya viongozi ama mnataka tushughulikie mambo ya wananchi kwanza? Mnataka tushughulikie mambo ya wananchi kwanza, sivyo? Ndio mimi ninasema hivi nikisimama hapa Vitengeni, hapa Ganze, hapa Kilifi, ya kwamba wale wadosi wanaendelea na kutusumbua kutuambia tubadilishe katiba. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo katiba mnasema tubadilishe, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya kugawana, hiyo mradi wacha ingoje. Hapa chini wananchi wanataka mambo yao yashughulikiwe kwanza. Hapa chini mambo ni tofauti. Hapa chini wananchi wanataka tusalishe chakula, tuwapatie mbegu wa kulima, tuwapatie mbolea wa kulima, tuwatafutie maji ya kunyunyiza mashamba yao, wazalishe chakula, tufukuze njaa, tuweze kuwa na chakula na tumepunguza gharama ya kuishi katika Kenya yetu hii. Watu wa Vitengeni tunakubaliana. Mimi nataka niwaulize maswali machache. Mnataka tubadilishe katiba wa, viongozi wapate vyeo na mamlaka, ama mnataka tubadilishe uchumi mwananchi apate chakula kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mikono. Wala wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nawauliza, mashindano leo ni kati ya wale wanaosema tubadilishe katiba, tutoe mamlaka kwa rais zaidi, tuwaongezee, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya watu kugawana viongozi, na sisi tunaosema ile ya muhimu wakati huu ni tubadilishe uchumi. Watoto wengi wako nyumbani, wamekamilisha shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine mpaka na degree, lakini hawana ajira, wanaangaika manyumbani. Hawa ndio wa muhimu zaidi kabla hatujashughulika na mambo ya viongozi. Ni kweli ama si kweli? Wananchi hapa chini wanasema kina mama wengi wa mama mboga na wale wengine wote wanaangaika, wanapigwa na jua, wanaangaishwa na mvua, askari ndio hawa, wale Shylock ndio wale, vuliza ndio hiyo. Hawa wengi wako katika CRB, hawawezi kukopa, hawawezi kufanya chochote kwa sababu wameangaishwa. Hiyo ni ya muhimu kwanza kabla hatujaongea mambo ya viongozi na mambo ya mamlaka. Ni kweli si kweli? Hapa chini wakulima wengi hawa, wananchi hawa wanasema kwanza mambo yao ya kuzalisha chakula ishughulikiwe, wapate mbegu, wasaidiwe mbolea, wapate maji, na vile vile wapate uwezo wa kuzalisha chakula. Kwanza tuondoe njaa ya tumbo, na vile vile tuwe na mahali ya kuuza, tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Ni kweli ama si kweli, ndugu zangu watu wa Vitengeni? Tunaelewana? Hiyo ndio tunasema bottom up. Tunasema jameni, wale walio chini wamesahaulika. Watoto wenye hawana kazi wamesahaulika.
wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanahangaika. Wakulima wengi wananchi wanahangaishwa na njaa kwa sababu hawana usaidizi. Tuanze na wao kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba na mambo ya kuwa na sera ambayo itaongezea mamlaka rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa Vitengeni kwa heshima kubwa, mtaungana na sisi tuweze kubadilisha haya mambo, tuanze na mwananchi wa kawaida? Mtakubaliana na sisi? Nawaambia hivi, si mnajua huyu Aisha Jumwa na Owen Baya na nyinyi wote, wengi wenu mlikuwa ODM. Si mnajua mimi hapa naibu wa rais leo nilikuwa Jubilee. Lakini tulikubaliana ya kwamba pale hatufai, lazima tuungane, tutengeneze mahali ambapo tutabadilisha mfumo wa mambo ya kuendesha Kenya, ianze na wananchi wa kawaida. Ndio tukatoka Jubilee, tuliokuwa Jubilee, hawa waliokuwa ODM wakatoka ODM, tukaungana kwa UDA, mahali ya kazi ni kazi, ndio tuweze kushughulika na yale mahitaji ya watu wa kawaida, ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kazi, wakulima wetu wanapata usaidizi, wafanyabiashara wetu wanapata, wadogo wanapata usaidizi. Nawauliza nyinyi, mnasema tuungane ama mnataka tutengane jameni? Tuungane. Mnakubali kina Aisha na mimi tuungane, mimi nitoke Jubilee, Aisha atoke ODM, tuungane kwa UDA ndio tushughulikie mahitaji yenu? Mnakubali? Hebu nione wala wanasema ni UDA. Hapo ndio tumeunganisha mahasla wote, watu wote wanyonge, tumeunganisha kwa chama ya UDA ili tuweze kuanza safari ya kushughulikia watu wa kawaida. Hawa wadosi wametusumbua mwaka nyingi wakifikiria kwamba Kenya hii ni yao peke yao. Tunataka kuambia Kenya hii ni yetu sisi sote. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nataka niwaulize jambo la pili. Sisi zote hapa tunakubaliana ya kwamba tunataka kuunda chama itakayo shughulikia mwananchi wa kawaida na maslahi yake. Tunasema chama ya UDA ndio yenye uwezo wa kuunganisha Wakenya wote wanyonge. Chama ya UDA ndio iko na uwezo ya kuunda serikali ijayo ambayo itapanga na itafikiria vile tutainua wale walio chini, sote tupande ngazi ya uchumi mahali Mkenya hata wachwa nyuma. Watu wa Ganze, na wauliza, mnataka tutembee pamoja hiyo safari? Tuanze na wanyonge? Wadosi wangoje? Tuanze na wananchi? Viongozi wangoje? Hapo ndio mimi nipo, na ndio nimefika hapa, na mimi nimewahi kulala njaa. Unajua kuna viongozi wengi wanasikia kulala njaa, hawajawahi siku ingine. Na ndio sababu haya matatizo hayaishi. Mimi wakati nimesimama hapa, nimesema hii county yetu ya Kilifi, kama kuna mahali ambapo lazima tuweke pesa ya kitaifa na pesa ya county ya Kilifi, ni pale mahali pa kuzalisha chakula. Kwa sababu kabla hatujazalisha chakula ya kutosha Kilifi hii, hakuna kazi ingine yoyote ya maana itaendelea katika county hii. Ni kweli si kweli? Kwa sababu mtu mwenye njaa hasikii mambo mengine. Njaa inazidisha hata ugonjwa, kwa sababu njaa ni ugonjwa mkubwa kuliko magonjwa yale mengine yote. So kama tunataka kutatua matatizo ya kaunti hii, lazima tuweke pesa katika mambo.
mambo ya maji. Nilikuja hapa. Tukaanzisha mradi wa maji wa Baricho. Tukaweka shilingi bilioni 2,300,000. Nikaenda nikamfungua tank kubwa kule Kilifi Town. Lakini hii ganze, vile huyu mheshimiwa wenu amesema, inahitaji bwawa yake ya ganze hapa. Ndio muweze kupata maji ya hapa. Muweze kuhakikisha kwamba mifugo yenu iko na maji. Nyinyi wenyewe mko na maji. Mimea yenu inapata maji. Ndio muweze kuzalisha chakula. Tuondoe aibu hii ya njaa ambayo watu wanahangaishwa na njaa. Sijui kama tunaelewana. Mimi najua ya kwamba hapa tuko na chakula. Lakini hii chakula ni very temporary solution. Hatuwezi kulisha wananchi kupitia njia hii. Ni lazima tumwezeshe kila mtu azalishe chakula kwake. Sijui kama tunaelewana. Kwa kuwapatia mbegu, kuwapatia mbolea, tuwawekee maji na pia tuwatafutie soko ya sawa sawa. Tunaelewana jameni? Na nishakubaliana na Aisha Juma huyu ambaye tunamuombea Mungu awe governor wa hapa Kilifi. Nimeshamwambia huyu governor, mimi na yeye tutakosana kama hatutasuluhisha mambo ya maji na chakula katika Kilifi County hii. Nyenye mnanielewa jameni? Kwa sababu hakuna mambo ya muhimu kuliko kuhakikisha ya kwamba kila mtu analala akiwa ameshiba. Tunaelewana jameni? So mimi nataka niwapatie hakikisho. Tulikuwa tumewapangia mambo ya maji ya kutoka Mzima, tukapanga maji, mambo ya maji ya kutoka kule Mwache. Lakini baada ya sisi kuchaguliwa mwaka wa 2018, huyu mtu wa kitendawili akakuja akasambaratisha serikali yetu. Akasambaratisha mpango wetu wa Big Four. Akasambaratisha mipango ile ingine yote, akatuletea mambo ya rege ya kusema tubadilishe katiba, atiapate cheo na wapate mamlaka na wajiongezee mambo yale mengine. Mimi nawauliza watu wa hapa Ganze. Nawauliza watu wa Kilifi. Kama tutaenda mbele, lazima tukatae siasa ya unafiki. Sijui kama tunaelewana. Lazima tukatae siasa ya unafiki ambayo ni ya kufaidi viongozi peke yao bila ya kufikiria mambo ya wananchi. Na mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja. Huyu MCA wenu, hawa wabunge wenu wanajua kulikuwa na formula imeletwa bunge ati pesa ya kukuja Kilifi County ipunguzwe alafu na sisi wengine kule tuongezewe. Kati ya county ambayo ilikuwa inaongezewa pesa ni county ya nyumbani kwangu kule Wasingishu. Mimi nikasema kama kiongozi katika Kenya, siwezi kukubali pesa ya Kilifi County ipunguzwe hata kama inaongezwa ya kule kwetu, kwa sababu najua matatizo ya Kilifi inashinda matatizo ya kwetu. Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize leo hapa, mwenye kusema pesa ya county ya Kilifi ipunguzwe ni yule mlimpigia kura zenu awe rais wa Kenya, ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka akikuja hapa mumulize, wewe, tulikupatia kura zetu na tulikupatia kura zetu ututendee mema, mbona umeenda ukatutendea maovu kujaribu kupunguza pesa ya watu wa Kilifi County hii? Tutatengeneza bwawa namna gani? Tutaweka maji namna gani? Tutaondoa njaa Kilifi hii namna gani kama pesa zinazokuja Kilifi hii itapunguzwa? Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tuko pamoja. Si mimi nasema hapa mchana. Yeye akuja aseme hapa mchana vile nimesema. Na watu wawache utapeli, na wawache ukora, tuambiane ukweli. Kwa sababu Biblia inasema mkichua ukweli, ukweli utawaweka huru. Ama ni aje watu wa Kilifi County hii? Tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tunakubaliana, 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 tunakubaliana. Basi,
kwa sababu bado tuko tunaenda safari mrefu. Mimi nimeambiwa na bwana Tauru Taura. Huyu bwana Taura ya kwamba kuna vikundi hapa vya kina mama ambao wanafanya biashara zao, wanaendesha mambo yao. Mimi nataka niseme hivi. Bwana Taura, mimi nitakufuatia shilingi 1350 wapatie hawa kina mama waweze kufanya kuendesha biashara zao, wasonge mbele. Na mimi nataka niwaambie kina mama, tumesema hivi mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, mbali na kuwapatia pesa ya CDF ambayo itatumika kwa kujenga shule na kwa kulipa basari ya watoto wenu, mwaka ujao tunaweka pesa ingine milioni 100 kila constituency kila mwaka ya kusaidia nyinyi wafanye biashara wadogo wadogo, ili muwe na pesa ya kufanya biashara yenu na muwe na pesa ya kusukuma kilimo bila ya kusumbuliwa na wale watu mashailok na wale wa CRB na wale wanaweka nyinyi katika fuliza. Tupunguze mambo ya wananchi kuangaika mashinani. Nyinyi mnanielewa? Tukiweka pesa milioni 120 hapa Ganze, mtashindwa kujipanga? Si mtajipanga wenyewe? Na kila mtu atafanya biashara, na mwenye kilimo atasukuma kilimo. Haya ndio mambo ya muhimu ambayo tunataka tushirikiane. Mwisho, wakati nilisema nitatembea na huku kwenu, nikaambiwa hapa kuna njaa. Na nikasema lazima nikija kwenu kuwasalimia, at least nibebe unga kidogo. Najua kuna mpango wa serikali ambayo inasaidia wananchi. Serikali ya county iko na mpango yake, serikali ya kitaifa iko na mpango yake. Hii niliyoleta hapa ni chakula niliyotoa kwa mfuko yangu mwenyewe. Na vile nimeona, na vile mheshimiwa wenu amesema, huyu mungwana vile anawatetea, mimi nitaongeza chakula ingine, nitampatia hapa shilingi milioni 1 ingine aweze kwenda kununua chakula. Aende anunue chakula tena kiasi kama hii, alete hata kama ni kesho ama kesho kutwa tena, alete chakula ingine ndio watu wa hapa waweze kupata chakula. Na nikikakaa na nisikie ya kwamba haijanyesha, mimi nitarudi tena. Tunaelewana? Kwa hivyo bwana mheshimiwa, ako wapi huyo mheshimiwa wenu? Wewe mtu wangu wao. Na Aisha, kujeni hapa, nyinyi ndio wadosi wa area hii. Wapi huyo mtu? Simameni hapo. Wapi ile mtu yangu ya mkono? Hapana, lete hapa tupatiane. Wapi huyo mtu? Wewe lete wapi huyo mtu? Hapana. So, si tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Ganze. Wapi hiyo nini wewe? Amesha.